Mkurugenzi wa elimu kaunti ndogo ya Cheptais na wabunge la Mlima Elgon Daktari Eric Were amewataka wazazi kutumia njia mbadala kuwasilisha malalamishi yao badala ya kushambulia taasisi za elimu ili kuwafurusha walimu. Akizungumza katika hafla moja eneo la Chesikaki, Daktari Were amewataka wazazi, walimu na wanafunzi kushirikiana ili kupata matokeo bora, na pia amewasihi wazazi kutowafurusha walimu licha ya kutoridhishwa na matokeo ya mtihani wa kitaifa. Kamishna msaidizi wa kaunti ndogo ya Cheptais Peter Liau naye akiwataka wazazi kushiriki katika kuwatunza watoto wao vyema, usemi ulioungwa mkono na chifu wa Chesikaki Morris Wetala. Hatutaki maneno ya wazazi kwenda kusumbuana kwa shule. Umeona kumekuwa na mali fulani, wazazi wanaenda wanasema ati mwalimu ndio mwenye matokeo mabaya. Na matokeo inatokana na mwalimu, mzazi na wanafunzi. Hao watu watatu wakifanya kwa pamoja, hiyo tutapata matokeo mazuri ya. Lakini ikiwa kuna jambo haliendi vizuri, baada ya kwenda kusumbua shule, tuko na ofisi zinaweza tumika. Mtoto mvulana pia amewachiliwa kidogo. Na unajua mwisho hii wasichana wamerefuka wataolewa wapi? Si ni vijana wamesahulika tu? Na watapata bwana wajachanuka. So tusaidie hii vijana yetu ndio wawe wasichana wenye wamefanya nini? So iwapo kuna report zozote sasa kuhusu watoto ambao wamepata mimba ama kwa njia yoyote wamenyanyaswa kingono, ni vyema mukalete ripoti kwa asasi za usalama. Polisi wetu wako pale. Tuko na ofisi yetu, tuko na wakasa ili wawasilishe ujumbe huu. Na wazazi wamekuwa na hii dhana kwamba wanaenda kwa mashule kutoa walimu. Nataka niwaambie na niwatahadharishe. Iwapo utatubutu kwenda kwa shule hata unataka kutoa mwalimu mtoto wako amepata E. So tusikue na mambo ya ujinga kwamba tunaenda kuharibu shule zetu kwa ujinga wetu. Mtoto kama alipata marks chini ya 100 na amepata D minus, huyo mtoto amepita mtihani.